Cup of Nations is only 4 days away, and Harambee Stars midfielder Francis Kahata feels that as one of the underdogs in the group, the team are under no pressure when they face Africa's top team, Senegal, North African giants, Algeria, and fellow East Africans, Tanzania. The Gor Mahia midfielder is confident the Stars can get 7 points and qualify to the round of 16. Hiyo kweli tumekaa nje sana afu kwa sababu tumeweza kuingia so hakuna pressure yote zina hii team ni mpya coach ni wageni kiangalia hizo preparation na qualify imekuwa better zina tumekuwa tukishinda na team kubwa kama Ghana na naopa zina tu surprise watu wengi sana juu since maybe watu wanaangalia maybe hatuwezi enda far but mimi kwangu najua zina tukishana kama team na tuwa kwa pamoja najua zina mambo za kuwa better.